Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Karibuni ndugu wapendwa Mangwa TV, na hii leo tunaendelea tena na somo zetu au masomo yetu mazuri kabisa kuhusiana na tiba za asili au dawa za asili. Na somo leo tutazungumzia zaidi kuhusiana na dawa hii moja, ambayo dawa hii ni nzuri sana kwa matatizo mengi sana au maradhi mengi sana huwa inatibia. Lakini hii sana sana watu wengi wanaifahamu zaidi katika biashara. Ni dawa ambayo watu wengi kwenye biashara huwa wanapenda sana kuitumia. Lakini ni kuombe tu kama bado subscribe, usahau kusubscribe chini, bonyeza makengele, weka all notification ili mtu wa kwanza apate video zetu pindi pale tunapozituma na kuziweka mtandaoni. Asante. Ndugu yangu, rafiki yangu, mwana mangolingwa. Hii dawa ambayo leo tutaizungumzie ni dawa inayofahamika kwa jina la muosha fedha. Dawa inayofahamika kwa jina la muosha fedha au mfedha fedha au mfeza fedha. Sasa hii mfedha fedha au muosha fedha au muosha fedha ni dawa nzuri sana ambayo tunapenda kuitumia sana katika upande wa biashara, lakini pia tunatupenda kuitumia sana katika upande wa kusafisha mwili, hasa kwa watu ambao waliochafuriwa kisihiri, waliochafuriwa katika hali ya kiuchawi. Kiuchawi kivipi? Kila siku huwa nazungumza, kuna baadhi ya watu huwa nyakati za usiku wakiwa melala huwa hawalali kwa dua, huwa hawana ulinzi wote Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mtu afanye maombi, mtu halali kwa dua, naona bwana. Sasa mtu kama huyu wakati mwingine huwa wale watu upande wa pili ambao tunawaita wachawi au witch. Wale wachawi mara nyingi huwa wana tabia moja ambazo hupendelea sana kuwafuata watu ndani ya majumba yao. Hupenda sana kuwafuata watu ndani ya makazi yao wanaoishi nyakati za usiku au mchana. Wakati mwingine hufikia hatua hata nyakati za mchana ukiwa katika biashara zako au nyumbani kwako, wanakuja katika hali ambayo ya kiini macho, wewe muoni anakuchezea vile anavyotaka yeye kukuchezea. Sasa hawa ndio tunawaita kwa majina la wachawi. Sasa hawa mara nyingi wakija huwa na tabia ya kupakazia sihiri. Wanaopakazia sihiri nyingi sana, na hii sihiri mda mwingine huwa inaendana na vifungo. Wanaweza kukufungia biashara yako isifanye kazi, wanaweza kukufungia mambo yako asifanikiwe, wakakufungia kwa kila aina ya jambo ambalo wao wanalitaka kukufungie. Sasa basi, hii dawa ya fedha fedha huwa tunaitumia katika hali ya kufungua baadhi ya vifungo kwa idhni ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Bi idhnillahi ta'ala kivipi? Tunafanya kama sababu, na Mwenyezi Mungu ndiye mwenye kuponya. Sasa basi, kama unafahamu mti wa mfedha fedha au mosha fedha au mpesa pesa au mfedha fedha, ninachokuomba nenda mpaka katika huo mti. Unapokuwa umefika katika huo mti, unachotaka kufanya uchume huo mti kwa jina la Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ukifika tu, sema bismillahirrahmanirrahim, omba dua zako kama ya Rabbi, nimekuja hapa katika huo mti. Huo mti ni katika miti yako. Huo mti ni katika viumbe vyako ambao umeviumba. Ya Rabbi, nakuomba kwa mti huu na uchuma, naenda kutumia kwa jambo langu kadha, na biashara zangu zimefunga na majambo yangu yamekuwa yamekukwama. Basi ya Rabbi, na uchuma huo mti, naenda kutumia kuogea au kusafisha sehemu yangu ya biashara, na kuomba kama kuna kitu baya kimewekwa cha sihiri au cha uchawi, basi nakuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala nifungulie. Kama kuna jambo ambalo sio zuri, ya Rabbi, nakuomba niepushie. Nakuomba ya Rabbi, nipe kadha, muombe Mwenyezi Mungu. Hii dawa ni kama sababu, muombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na insha Allah kwa dhati na kwa yaqini, insha Allah ukiwa Mwenyezi Mungu, na insha Allah kwa baraka zake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwa idhni yake atakuwa ni mwenye kusaidia. Hii dawa inaitwa muosha fedha. Sasa basi, baada ya kuchuma hii dawa unafanya vipi? Ni kuombe tu mwanzo, kama bado subscribe, usisahau kusubscribe. Baada ya kuchuma hii dawa, kinachofuata cha pili ni kitu kimoja. Kinachofuata baada ya kuchuma hii dawa, unachotaka kufanya ni kitu kimoja tu. Toka rudi na nyumbani. Sawa, iponde ponde hiyo dawa. Hayo majani yake ya ponde ponde. Baada ya kupondaponda haya majani yake, tumia kutia katika maji. Then tumia kuogea kwa mtu ambaye mwili wake anahisi hapo vizuri.
ataniuiza, atatia katika maji, ataoga. Koga kwa siku mara mbili, asubuhi na usiku, kwa muda siku saba. Utakuwa unajinuiza hivyo, unaomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kusaidie kwa namna ambayo wewe unaifahamu. Ya kwanza ni hiyo. La pili pia unaweza kutumia katika mtindo wa kumwagia au kuchoma katika sehemu yako ya kazi. Na insha Allah nia ni ile ile, kwa Mwenyezi Mungu akusaidie kwa idhini yake Subhanahu wa Ta'ala. Tumia katika hali dizaini hiyo, insha Allah kwa uwezo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atakuwa mwenye kukusaidia kwa idhini yake Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mwisho ni kuombe, kama uja subscribe, usahau kusubscribe, usahau bonyeza alama kengele, weka all notification ili mtu wa kwanza pata video zetu, pindi pata vizituma na kuzeka mtandaoni. Asante sana.